Endelea pia tuambie kama wewe ni msanii unawezaje join Classic Nation, pia DJ Rick tumpe hapa Dex tuone kama anaweza ama ni DJ ni jina tu peke yake. Na pia tusikie ngoma mpya yenye Classic Nation wako nayo yenye tutakuwa na release hapa na ni reggae kuruka hapa leo ndani ya 89.5. Unajua kitu radio tuna bahati sana, sio kwamba tunapata the best and the first kabla manzee itembee huko kwingine huko kwingine nje. Kwenye Twitter hashtag reggae kuruka, jiachilia support kama manzee unataka pia kujoin Classic Nation kwa ile code za umoto. Kwa pia tunakuambia vile unaweza join ya jeshi ya kina Ben. Alafu pia kama zee pia unataka kuwa DJ, tunataka kujua kama Classic Nation pia ina support na talent gani zingine zaidi na zaidi wanakuza hapo ndani ya studio. Kuna mimi DJ Double Trouble mpaka baadaye. Kumbuka kifika exactly 6:30 na kwa nakupeleka na Rienga kwenye Reggae Kuruka International. Ma news ni kibao sana zinafanyika daily. Hata saizi venye tumetulia kuna kitu inafanyika na maybe hatujui, unaweza ni tweet hapo at Getso Radio hashtag Reggae Kuruka. Unipeleke na rada pia nikuwe updated. Let's flow na Chrome on 7th December. Baru zote zinaenda na Kuru NSC grounds for the Flow na Chrome Mega Base Party. Kata siyo Chrome dogo iko chini sana. So in the next year most probably we'll be doing trainings for our own artists. So that by the time wanaenda kwa corporate world ama wanajaribu kujimarket, wakua wanajimarket wakiwa kama professionals. Sio tu watu unaamka leo una record ngoma au juu kujipresent kwa producer ama kujipresent kwa radio station ama TV station. So hizo zote tunataka tuzi bring up as a package. So in 2020 that is our new project. But so far so good. Leo ile kitu ilikuwa imetuleta hapa sana ilikuwa ni ku promote one of our lead artists. Yes. Na sitaki kubonga mob juu yake, mwenyewe ako na mdomo. Anaweza jibongea. Safi. Mjeshi, nini uko in store for the people, watu waweze kiasi watu waweze kuwachanua, alafu utuambie project yako kama 2020 ni gani? Kwanza, naweza sema, this is the time for Africa. Africa is rising. Because the truth tumekuja gundua kwamba the real artists ambao wana benefit from the music industry wanatoka Africa. Compared na majuu ambao tunafake a lot make it. Yes. So kuna potential and Africans love their music. Mm-hmm. So ile kitu ambayo tunafanya ni kwamba tutataka tu work na artists tuko authentic, number one. Number two, to talk about these issues ambazo zinato affect kwa society. Like for example, kama ni slando, na si slando peke yake kuna issues, hata ukienda other areas bado kuna issues. Let's talk about them. Mm-hmm. So tunataka project moving forward ikuwe ni people oriented. Mm-hmm. Lakini kitu ambacho ni important kabisa, mm-hmm, tunaangalia hapa kwa muziki ni tuache mziki ya kurudisha watu wengine chini. Kwa mfano, our ladies. The more tuna write music, could mean our ladies, ndo the more pia our boy child wana feel afraid could get married. And that is a big issue. So we need to talk about, kama ni love, talk about love kama msana understand. Na kama unataka kutalk about TE, unataka kutalk about Madre, kama wezi andika vizuri, kuja tuko na songwriters pia, tutakusaidia. But at least, tuweze kuimprove society in a greater way. Hapo sawa basi. Na kuna track mpya? EP actually. Yeah, inaituaje? African Lion. Ukipigia watu akapela kiasi? Yes. Uwaweza kuwa yeyote unayependa, bora uwe mwaminifu kwa Rabana. Don't you feel my friend? Hakuna dhambi hawezi ifuta. Hiyo inaitwa Nifundishe. The first song ni a cappella. Pure a cappella, kuna beat. Yani kuonyesha wasee, we African Lion ha need beat kudungo. Safi basi. Shukran zaidi. Thank you for your time na manzee kwa moral kwa maende verse zenyu. Yeah. Na support kwa tunawapa mali tunaweza, si ndio? Thanks bro. Safi basi. Kila mtu iko locked in a few minutes na kuchezea mangoma za kutoka Classic Nation sasa hivi. Alafu kumbuka jo baadaye nikikamda kwa nawapeleka na Rienga kuhusu Reggae Kuruka International, kwa sababu ma story ni kibao zaidi. Kwa hivyo maintain 89.5, Kenya's number one, Getso Radio. Number one, Getso Radio.